Sasa kamami, aki umenitupa switi, kwani tuliko sana hata salamu tu? Nikuulize, unaendea anniversary ya Mary? Guy, aja kupigia, I thought you're friends. Guy, inafanya amenipigia kaniambia ti hi, my husband and I would like to invite you to our anniversary. Nikajua we, hiyo anniversary siwezi enda. Mimi nakwambia sijaona mwanamke mchoyo kama Mary. Ni mara ngapi tumeenda kwake anatupikia ugali na ndengu na sio friji imejaa kuku. Ai, nimesema hiyo anniversary yake siwezi enda. Anniversary inaweza enda labda niende ya Jumia. Guy, su download app ya Jumia na wako na anniversary kuanzia 24th na vitu ni chip chip sweetie. Alafu niko na kuuliza mama, so nisaidie wigi yako nilio nimepatia Suzi. Imagine Suzi ajui kutunza vitu za watu. Guy, imagine simsengenyi. It's true. Okay, sawa, wewe ukienda utaniambia venye kulienda. Okay, bye mama.